Leo tunakuletea tetesi za usajili pale Simba Sports Club ambapo kijana mshambuliaji hatari na maridadi sana kutoka DRC Congo akihusishwa kujiunga na Simba, na mpaka sasa inasemekana ni tayari Simba wameshampa mkataba mchezaji huo. Siku yoyote na muda wowote ni wakati wa yeye kushuka na kujiunga na kikosi cha Simba Sports Club. Good evening, President. Najua kama unakuwa na wachezaji wangu wengi wako pale Yanga, najua. Najua Maeli alikuwa, najua Bangala Juma, wote wapo. But nakuja Yanga, nakuja Simba. So, I'm going to be the top scorer ya ligi ya Tanzania. That is the first. The second, huyo chief ambaye yuko hapa, nimemwambia kama ndapiga Yanga 2 times. So, nikisha piga Yanga 2 times, nambadilisha. Ndiyo. Anavaa jezi ya Simba. Ndiyo. Na jina langu. Ndiyo. Na anafanya video kusema, tangia hiyo siku nitapiga Yanga. Ndiyo. Ya amekuwa Simba. Ndiyo. So, we have a deal. Ndiyo. Nikiweza deal yangu, anabadilika. Ndiyo. Nikishindwa deal, nampatia $5,000. Sawa kabisa. Sawa kabisa. Yani mimi na tafakari huyu anaongelea Yanga gani? President. President, kweli huyu jamaa anaweza katusumbua sisi? Ah, tutamlo